Yapa ni BMTV Canada, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya story kubwa leo duniani ni pamoja na story ambayo inamhusu tajiri namba moja duniani Jeff Bezos, ambapo wafanyakazi wake wameandamana mpaka nyumbani kwake wakilalamika mshahara, mdogo na kukosa ulinzi kazini, hata wengine kuugua corona. Wafanyakazi hao wamempa pia tuzo ya mtu aliyefaidi na kuingiza pesa nyingi zaidi duniani kupitia janga la corona, ikiwa ni kejeli kwake kwa sababu hizo pesa hazijawasaidia wafanyakazi wake. Lakini pia naambiwa utajiri wa Bezos, ambaye ndiye mmiliki wa kampuni ya mauzo mbalimbali ya mtandaoni ya Amazon, unakadiriwa kuwa dola bilioni 171, ambapo pia imeripotiwa kwamba katika kipindi cha virusi vya corona ametengeneza mabilioni ya pesa, kwa sababu watu wengi waliuza na kununua vitu vingi mtandaoni kwa kuogopa maambukizi ya virusi vya corona. Hiyo ni story ambayo imeripotiwa na shirika la habari la AFP. Lakini pia kwenye story nyingine kutokea huko huko pande za nchini Marekani, unaambiwa rais mteule wa nchi hiyo Joe Biden amesema kwamba chanjo ya virusi vya corona itakapopatikana, raia hawatalazimishwa kuitumia. Amesema atafanya kila analoweza kama rais kuhimiza wananchi kuchukua maamuzi sahihi. Kauli yake inakuja baada ya kituo cha kudhibiti magonjwa CDC kushauri watu kuvaa barakoa hata wanapokuwa maeneo ya wazi isipokuwa wakiwa nyumbani. Biden, ambaye ataapishwa mwakani, amesema anatarajia hafla ya uapishwaji kutohusisha kundi kubwa la watu kutokana na virusi vya corona. So hizo ni moja kati ya story kubwa leo duniani. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni BMTV Canada. I'm out.